The Ogiek community from Koilot, Nandi County, wants the government to implement the judgment that was made by the Arusha African Court in 2018, which allowed the community back to their habitat, the forest. Speaking during a visit to the community, National Land Commission member Esther Marugi said that the government is currently verifying the names of members of the community for easy and transparent resettlement. Tulikuwa naishi huko, tulisaliwa huko. Mpaka mwaka wa 1981, June, tukafukuzwa. Tunapita sita sana watu wetu nakubwa, watu wetu nakubwa. Naguja nataka kusika, hakuna pali ya kusikia, hakuna pali ya kusikia. Sisi iko na tabu, sasa sina furaha ya serikali. Uso iti sisi. Tunaangalia leo, ndio tuone, kwanza tujue Ogiek ni nani, na tumeona kweli ni watu. Na tume hiyo tunaweka tick. Tunataka kuhakikisha wale wako hapo ndio kweli ni wale Ogiek. Ya pili ni tuone kule mnasema mlifurushwa ni wapi. Ndio zote tuweke kwa record zetu. Ndio tukiangalia tujue ni kiasi gani ya msitu mtapewa na ni kiasi gani itabakisha kwa msitu.